kuzinduliwa kwa madarasa haya kwa kweli nimejisikia vizuri, kwa sababu nilipokuwa naanza nilikuwa na wazo, sikuwa na pesa, kwa sababu nimekuja nimekuta madarasa yaliyopo ni hayo unayoyaona ya upande wa juu, ambayo kwa kweli ukilinganisha watoto wako darasa la awali mpaka darasa la saba, madarasa yalikuwa hayatoshi. Na kibaya zaidi kwa kweli, toka nimeanza kazi mwaka 2003 sijai kufundisha madarasa mchanganyiko. Kwa hiyo ilinipa shida sana, nikaamua kupata hilo wazo kwamba tuwe na harambee, na ndio tulifanya harambee mwaka jana 2018 tarehe 1 mwezi wa 6. Tunamshukuru Mungu tulipata shilingi milioni 25 ndizo tulianza nazo mpaka hapa tulipofika. Wametuchangia pesa nyingi sana, kama ulivyoshuhudia hapo juu kwamba tumetaka kujenga nyumba ya mwalimu. Umeona tunafifia, na tutajenga tu. Mara ya kwanza madarasa yalikuwa yanavuja, alafu yalikuwa hayana maarufu kama yalivyokuwa sasa. Kutakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu yanavyoonekana yanapendeza. Mimi mwenyewe natamani nirudi niwe mdogo. Manake mimi nakumbuka mwaka 76 kutoka kwenye Songezi tuliambiwa mambo ya kufanya, barabara, shule na ujamaa tufanye. Hivi mambo yale tulifanya kwa kulipua. Sisi tunaendelea kwa utaratibu na kwa makini. Hata wenzetu wataalamu wanatusaidia.